Wameniandika wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia, kwa sababu hawa, mambo hiyo yote inaharibika. Alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela. Na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ngi? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya? Waende jela? Ama? Ndiyo, my friends. Ndiyo, unajua tunaangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamia ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Bana. Hii hawezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewaambia hao watu nyinyi. Kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mutoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi. Wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima na hailipi wafanyikazi? Kwa sababu iko kizirani.